nyinyi mnapolipwa mshahara, mbona yeye hawaiti wazazi kwamba wazazi njoeni mgawane mshahara walimu? Lakini nyinyi mkoona shuleni tunawasumbua, ndio mnaanza kukumbuka wazazi njoeni. Wewe ni mtoto na unatakiwa wewe ulelewe vizuri hapa shuleni na huko nyumbani. Sasa baba unamwita shuleni wa nini? Wewe utakupiga makofi ujue. Hadi wewe mwalimu kaendelea kunisumbua unijui mimi. Basi kama kazi yenyewe walimu ndio hii, hakuna faida, haina faida. Basi bwana, si bwana nikaacha. Kama mimi namfundisha kaacha walimu. Bwana nikaacha. Kazi ya wito. Acha. Mimi mwanafunzi ndio ule unakata aendelee na masomo. Na asome huyo. Oh. Hapo unaenda wapi? Mimi naenda darasani huko. Na wale wako uje uniletee fujo. Hii sio mchezo. Allah.